Bwana aweze kuwabariki wote. Amen. Pia nimeambiwa kwa familia ya kwamba they recognize Pastor Shege ambaye aliweza kutembea na mzee kwa spiritual life. Bwana asifiwe. Shukrani hizi ziende kwa Pastor Shege kwa sababu ya kusimama na mzee katika spiritual life. Hakuweza choka, hakuwaichoka kusimama naye kwenda kumuongoza, kwenda kumsaidia, kumuencourage. Shukrani hizo mchungaji ni zako wa Kristo Christo Church. Bwana akubariki. Shukrani zingine ziende kwa committee. Nirudie tena, committee ambayo iliketi pale usiku wote tukapanga haya maneno. Mtu wote ambaye alikuja na mali yake na nikamuita ni member of committee, Bwana awabariki sana. Amen. Shukrani zingine ziende kwa ladies, wamama ambao waliketi pale nyumbani, hatukuweza kukosa chai. Wakati mwingine kulikuwa baridi. Wakati mwingine kuna baridi, hawa mama walikuwa pale kutupikia, walikuwa pale kutupea chai. Nachukua nafasi hii kama chairman wa huyo committee wakiongozwa, wamama hawa wakiongozwa na mama wa ng'ombe na mama Macharia. Tunaomba muweze kupokea shukrani zetu. Alafu kuna wale waitora. Bwana asifiwe. Waitora wakiongozwa na mzee ambaye naona pale. Bwana asifiwe. Itora, Bwana awabariki sana. Mulitusaidia, mulitushikilia. Na shukrani zetu pia, mpokee shukrani zetu. Bwana awabariki sana. Amen. Thank you so much. Alafu kuna friends, kuna marafiki wale wa pale Engashula. Wale ambao walisimama na mzee, wale ambao walitembea na mzee, na tunaomba mpokee shukrani zetu. Na pia tuna marafiki ambao ni kutoka Kisumu. Bwana asifiwe. Tunashukua nafasi hii kuwashukuru. Asante kwa muda wenu kutoka Kisumu na kuja. Bwana aweze kuwabariki sana. Hapa tuna marafiki kama Davis and Sharif. Alafu kuna Rift Valley Machinery. Tunawarecognize. Asante sana kwa kazi ambayo mmetufanyia na kusimama na hili jamii. Bwana Yesu aweze kuwabariki sana. Workmates, colleagues ambao wanafanya kazi, walifanya kazi na mzee na pale Kisumu, tunawakumbuka na tunasema ni asanti sana kwa kazi ambaye mumefanya. Pia kuna Jogonas family. Tunasimama hapa kama chairman ambaye aliongoza ile committee kuwashukuru sana that family kwa sababu ya kusimama na hili jamii. Bwana aweze kuwabariki sana. Na pia all the mourners ambaye mwafika siku ya leo. Nachukua nafasi hii tukiwa committee na nikiwa chairman ambaye aliongoza hilo committee, tuwashukuru sana kwa sababu ya kuja, kwa sababu ya kulia na hii jamii. Bwana aweze kuwabariki sana. Na pia wale watu wametoa mali zao, wale watu wametoa fedha zao, wale watu walitoa walijitoa muhanga wakuja pale tukafanya kazi, wale watu walitoa vitu vyao wakakuja ili siku ya leo ikapata mafanikio, tunaomba Bwana aweze kuwabariki. Kwa hivyo nimeshukuru, nimesema ni asante kwa Mungu kwa sababu yenu na kufika siku ya leo. Bwana Yesu aweze kuwatenda na kuwafahamu. Amen. Bwana awabariki. Asante sana Mr. Chairman. Makofi mazuri na nafikiri hautaenda mbali sana. Usiende mbali sana kwa sababu nakurudishia microphone kanisa la deliverance iendelee. Committee hiyo ambayo imekuwa ikipanga, wamekuwa wakipanga ama niseme tumekuwa tukipanga kuhusu siku ya leo, na tumekuwa tukitoa pesa na labda hukufika kwa hiyo committee na ungetaka kutoa kitu yako kabla kanisa ichukue nafasi, watakupatia namba ya kutoa sadaka. Lakini ulikuwa kwa committee labda hukufika na kuna kitu ungetaka ingie kwa account ya familia hiyo, tupigie makofi kwa sababu umevumilia kabisa nafasi hizo zote, na labda ungesema kitu na hukupewa nafasi imeisha. Nashukuru Mungu sababu ya mahali tumefika. Kwa jina langu wale ambao hawaku, na nimeshukuru Mungu sababu niko na tumaini na kuenda mbinguni. Niseme nimeoa na nimeongoza nikiwa nimeokoka. Sasa hivi nataka tuweze kuingia kwa kanisa ibada ya kumalizia siku ya leo. Na yule ambaye alikuwa hapa Mr. Chairman Robert ndiye atakayeendelea
kutuongoza kwa kanisa tuendeje ama tufanye namna gani. Nafasi hii ni yenu kama Dareva na church. Ya Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Kwa hivyo nataka kwa tusimame na nikaribishe waibaji siku ya leo ambao watatuongoza kwa sifa, ambao watatuongoza kwa kuabudu, tukaweza kushukuru Mungu na kumwabudu. Bwana sifiwe. Amen. Na kama uko mahali hapa kama ujokoka wachungaji ni wengi, utaombea wokovu. Praise the Lord. Amen. Unaweza kumpokea Bwana katika matanga haya na ubarikiwe. Tunapoenda kumwabudu Mungu, wacha tujiachilie tu mbele za Bwana. Na ukaambie Bwana akakutawale. Praise the Lord. Jina la Yesu, jina. Jina la Yesu, jina. Jina la Yesu, jina. Jina tulilo, sema jina.
Check, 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 check
hii imekuwa warm up. Wewe kama bado unaona tunamaliza bado. Amen. Wacha niwaambie siri moja ya kumchezea Bwana. Unatetemesha mbingu. Wacha nikuambie unatetemesha mbingu. Na Mungu ananena. Praise the Lord. Amen. Kama haujajua siri ya kumchezea Bwana. Yes. Haya weka hapa. Wapi shangwe na vita? Haleluya, Bwana atukuzwe. Give me your word. Si hakuna corona. Si hakuna corona. Na mbona unaogopa kusalimia wenzako? Bwana asifiwe. Game ya modo. Limba akasema ya kwamba Ee Bwana wangu nitakuimbia wakati ningali na pumuzi wakati ningali na pumuzi Bwana asifiwe. Hebu tazama tu macho yako upande huu. Angalia nyuma yako. Angalia kando yako. Hao watu wanaweza msifu Bwana? Hapana. Muda wao ulikwisha. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Muda wa baba yetu ulikwisha. Yes. Lakini wewe bado ungali na pumuzi. Oh, yeah. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama uko na pumuzi ni wakati wako mtukuza Bwana. Haleluya. Inua mikono piga shangwe na vita. Ee Bwana wangu nitakuinua. Ee Bwana wangu nitakuinua. Wakati ningali na pumuzi nitakuinua. Wakati ningali na pumuzi nitakuinua. Ee Bwana wangu nitakuinua. Ee Bwana wangu nitakuinua. Wakati ningali na Bye.
I'm gonna
Pigia campaign. Hallelujah. Amen. Lakini mimi nasema, mimi huwa nasema, my dad anakuanga omnipresent, ni kama Mungu. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ni kwa sababu, sisi huwa hatubook appointment kumuona. Sure. Huwa hatubook appointment kumpigia simu. Sure.
Hata umpigia saa tisa za usiku. Hata umtumie flashback. Hata umpigia reverse. Lazima atajua nini mtoto wangu anataka. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Ni kwa sababu ni mchungaji wa maana. Amen. Je, wewe unadhamini mchungaji wako? Je, wewe kuna mchungaji? Yes. Bwana asifiwe. Amen. Kama hauna mchungaji, wewe ni kama ule kifaranga anapoteanga. Na mwewe ikikuja hauna kwa kupotelea. Sure. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Siti nikuhubiri na hubiri. Lakini nataka kukuencourage siku ya leo. Yeah. Tafadhali jiunganishe na madhabahu. Amen. Ni lazima ukue na baba wa kiroho. Bwana asifiwe. Amen. Mimi kama sio my dad, ningekufia Saudi Arabia. Sure. Ningekufia Saudi Arabia. Sponsor wangu alikuwa anasema afadhali mifupa ya Masi irudi Kenya. Lakini hata rudi akiwa uhai. Na si ya kwamba dada alikuwa anajua. Lakini Roho Mtakatifu alimnenea. Walikuwa wananiombea wakiwa Kenya na mama. Na mimi niko Saudi Arabia. Nilitoka wapi? Sijui nani alisign exit. Passport yangu hainanga muhuri ya exit. Ati nimetoka Saudi Arabia. Ni kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Nataka tu tuwapigie saluti. Amen. Yes. Ni our chairman. Amepewa neema. Amepewa kibali. Wangapi tulikuwa na committee? Bwana asifiwe. Si tunajua akona hicho kibali. Kabisa. Washirika wa deliverance melisita. Yes. Ni wangapi wanamjua amepewa kibali? Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Huwa nakunenea kitu hata kama ulikuwa umebakisha 50 bob kwa mfuko, unaitoa tu. Sure. Unaitoa tu bila kujua. Bwana asifiwe. Amen. Na anatuambia kwamba ni mbegu unapanda. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo na sisi tunataka tupande mbegu ya kumuappreciate kwa vifijo na vigelegele na makofi katika jina la Yesu. Piga shangwe na vigelegele. Ya, yeah, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ni kweli huwa naambia watu kila wakati ya kwamba ni mbegu tunapanda. Bwana asifiwe. Na sasa hivi nataka usalimu mwanzako mwambie tunaenda kupanda mbegu ya offering sai. Tunaenda kupanda mbegu ya offering sai. Bwana asifiwe. Na wale ambao wametitalisha na wamekuwa hawajakuwa pamoja nasi katika committee, ni wakati wako mwafaka wa kutoa na kubariki hii jamii kwa sababu ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo pengine tunataka na tupiga makofi tunapokaribisha mchungaji Reverend Sami Kashego. Thank you very much. Bwana asifiwe sana. Ayayayayi. Mwadha ni ya kumiyo. Bwana tukuzwe. Hallelujah. Salimia mwenzako, mwabio umesalimiwa na mchungaji. Umesalimiwa na mchungaji. Unajua nimestuka sana wakati umeambiwa upigie mchungaji makofi. Amen. I'm surprised. Ninashangaa. Amen. Every seed, kila mbegu that you put in the soil, ambayo unatia mchanga, it controls your harvest. Inaamua mazao yako. There will never be a harvest. Hakutakuwa mazao without a seed. Bila mbegu. It depends on what seed that you put on the ground. Inategemea ni mbegu gani utapanda. And everything you do is a seed. Chochote ufanyacho ni mbegu. And the first person to enjoy the harvest, wa kwanza kufurahia mavuno, is the seed sower. Ni aliyepanda. Haya, tupigie Pastor makofi. Bwana asifiwe sana. Haya, tupigie Yesu makofi. Amen. Tupigie Yesu makofi.
Ruza mwenza, ask your neighbor, why did you clap lifting up your hands? Bono ulipiga makofi ukiinua mikono yako. You know, sometimes it's good to do something. Wakati mwingine ni kufanya, ni knowing what you are doing. Ukijua nini unafanya. Why do you clap lifting up your hands? Bono upige makofi ukiinua mikono yako. Who has an answer? Very, very quickly. Ni nani anajibu kwa upesi? Who has an answer? Ni nani aliye anajibu? One of my spiritual children. Okay. Eh? Yes, work on you. All right. Na mimi niko wapi? Kwa hivyo makofi yangu ni ya wapi? Na ya Yesu ni wapi? Tupigie Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. You know, even before introducing myself, hata kabla nijitambulishe, let me just explain a little bit. Wacha nieleze kwa kifupi. That when Jesus was leaving the world, wakati Yesu alikuwa duniani, he looked at his disciples and told them, akawatazama wanafunzi na kuwaambia, I want to go to heaven. Ningependa kuenda mbinguni. And it's good I go. Ni vyema niende. Go see, if I don't go, you will not have the Holy Spirit. Nisipoenda roho wa Bwana hatakuja. And they were troubled in their heart. Wakazumbuka ndani ya mioyo yao. Amen. Amina. How many get what I'm saying? Wangapi wanaelewa? So, and Jesus went to heaven. Yesu akaenda mbinguni. And he is seated at the right hand of God. Ameketi katika mkono wa Baba. So Jesus is not here. Yesu hayuko. How many knows that Jesus is not here? Wangapi wanajua Yesu hayuko hapa? Show me. Nionyeshe kwa mkono. Hai agemati gemenya. Wengine hawajui. Listen. Sikiza. Jesus is not here. Yesu hayuko hapa. He said, I'll leave you. Akasema nitawaacha. Not as an orphan. Si kama yatima. But I'll leave you. I'll give you another one. Nitawapa mwingine. His name is the Holy Spirit. Jina lake ni Roho Mtakatifu. So Jesus is seated at the right hand of God. Yesu ameketi katika mkono wa Baba. But we have the Holy Ghost here. Tuna Roho Mtakatifu. How many knows we have the Holy Ghost here? Wangapi wanajua tuna Roho hapa? And Holy Ghost and Jesus and God, they are one. Roho Mtakatifu, Yesu na Bwana ni kitu kimoja. Yesu ndani hapa. Bwana Yesu hayuko hapa. And we are living at the dispensation of the Holy Spirit. Tunaishi katika kipindi cha Roho Mtakatifu. Bless your son. Thank you very much. That is for another day. Hiyo ni ya siku nyingine. My name is Reverend Sammy Gashegwa Mwangi. Jina langu ni Lewis Moredi Ngado. I love Jesus as my personal savior. Napenda Yesu kama kiongozi wa maisha yangu. Kiongozi wa maisha yangu. Bless your son. Amen. Our church is Deliverance Church Maili Sita. Kanisa letu ni la ukombozi Maili Sita. And there everybody is somebody. Hapo kila mmoja ni wa maana. Can somebody say a big amen? Amina. And the Bible says clearly. Biblia inasema wazi. That a man cannot live on bread alone. Mwanadamu hataishi kwa mkate. But on every word that comes from the mouth of God. Bali kwa kila neno itokanalo kwa Mungu. And I want to be very fast because of time. Ningependa kuupesi kwa ajili ya Mungu. Very, very fast because of time. Upesi kwa ajili ya Mungu. We have come here today. Tumekuja hapa leo. To celebrate the life of our father Joseph Kilei. Kusherekea maisha baba yetu. That's why you see when we were dancing for the Lord. Ndio maana uliona tukimchezea. We were dancing powerfully. Tulicheza kwa nguvu. Because we are celebrating the life of our brother. Tunasherekea maisha ya ndugu. And I want to thank God because of Pastor Shege. Nimshukuru Bwana kwa ajili ya mchungaji. Some of you were asking themselves, is he born again? Wengine walijiuliza alikuwa ameokoka. There was an evidence from man of God. Kawa na ushahidi kutoka kwa Mungu. He said Joseph Kilei was born again. Akasema Joseph Kilei alikuwa ameokoka. How many get what I'm saying? Wangapi wanaelewa? So we are celebrating his life. Tunasherekea maisha yake. And Joseph Kilei is not dead. Joseph Kilei hajakufa. How many get what I'm saying? Wangapi wanaelewa? What is in the casket? Kilicho kwenye sanduku. It is his body. Ni mwili wake. Where Paul says that this is a tent. Ambapo Paulo anasema hii ni hema. So Kilei is not here. Kilei hayuko hapa. And I believe with the whole my heart. Naamini kwa moyo wangu. He is in a better place than where he was before. If you are getting me, say a big amen. Amen. He is in a better place than where he was before. Ako mahali pazuri kushinda alipokuwa. Even if you tell him to come back, you tell him, I'm sorry, I cannot come back. Hata ukimwambia arejee hapa atakataa. Can somebody say a big amen? Amen. Can somebody say a big amen? Amen. If you are getting me, say a big amen. Amen. Haya mujichagua kwa mweru weru te kuga gane ameni. Jifunze kusema amina. Ay, mujichagua kwa utile COVID, diwe. Ya corona. Murikalika mweleke waikara oguo. Mbona unakaa hivi? Murikalika kwa wadhireko. Yani mkono imefanya nini? Mweleke kiodoke huu. Wacha hiyo maneno. Haya, Bwana asifiwe sana. Amina. So thank you so much. Asante. Bwana asifiwe sana. Amen. So we are here because of two of my daughters. Tuko hapa kwa ajili ya binti zangu. Juliet and Joan. Juliet na Joan. They are good members of our church. Ni washirika wetu wazuri. And Joan especially, she ministers together with us. Joan anahudumu pamoja. She is a good teacher. Ni mwalimu mzuri. Juliet is also a good member of us. Yeye ni mshirika wetu mzuri. And we are here today. Tuko hapa leo. But I have a word for you before I call the servant of God. Nina neno lenu
kabla ni mwalike mtumishi wa Bwana. If you read the book of Psalms 34:18. Ukisoma Zaburi 34:18. David is saying. Daudi anasema. God is close. Bwana yu karibu. To those that are broken hearted. Kwa wale ambao mioyo yao imevunjika. And he will save them. Na atawaokoa. I want to say to you, Joanne. Niwaambie Joanne. And Juliet. Na pia Juliet. That God is close to you. Bwana yu karibu nanyi. Leave you, in fact, even some of us will leave you immediately after this body. Hata wengine wataondoka baada ya haya. But there is one, his name is Jesus. Kuna moja anaitwa. He says, I will never leave you. Anasema siwaache. I will never forsake you. Sitawatenga. Can somebody say a big amen? Amen. If you also read in the book of John 16:22. Okay, so my Johanna. John 16:22. Johanna 16:22. John is, these are the words of Jesus. Haya ni maneno ya. I have seen the soul that you are in. Nimeona huzuni mlio ndani. But very soon I am coming. Hivi karibuni nina. And you shall rejoice again. Na utafurahia. Julius and Joan. Juliet na Joan. God has seen the soul that you are in today. Bwana ameona katika huzuni. And soon he is coming. Na anakuja. To give you the rejoice. Wapa that no one will take it from you. Ambaye hakuna ambaye ataweza. Can somebody say a big amen? Amen. So today we have come to witness. Leo tumekuja kushuhudia. A body being returned back to the soil. Mwili ukirejeshwa mchangani. Because whatever came from the soil. Kilichotoka mchangani. At the end of the day will go back to the soil. Kusole kitarejea mchangani. So jeraga ato tiga wetea na mwereosho. Ninaambia watu usiringe na huo mwili. Pasanto ni erosho tiga wetea na mwereosho. Usiringe na huo mwili. Bwana asifiwe sana. Amina. Mwereosho ni waguthira. Huo mwili utaisha. Omuthi huyo. Leo hii. Omuthi huyo. Leo hii. Mono gikati ya butiri yudo Josefu agengura. Hata ufanye nini Joseph. Kiri ya kia umile terini gashoka terini. Kiricho toka mchangani. Na kiri ya kia umile kore gai. Kiricho toka kwa Bwana. Ni gashoka kore gai. Jamrejea Bwana. Na gai darewe taga nawe na mudu wanaja. Bwana usiani na mtu wako wanja. Gai arewe taga nawe na mudu wana zaini. Ana usiana na mtu wako wanja. Kimwele ya kuidaru mamudu wake ila diwe kwa uguro. Mwili ya kikuambia utukane mtu unasema hapa. Ya kimwele ya kuidaru gathie kandida uka wagothie mono. Mwili ya kisema uende kandisani unasema uchaya. Chodo mwili duenda na ugatura na gai. Mwili itaki uende. Uwe tuweka mshoki ya mwili terine. Kuja kurejesha mwili. Na pasta wito ni yego kuira mono oro wa mwili. Mchungaji wetu atakueleza zaidi kuhusu. Bwana asifiwe sana. Amina. Can you cry for Jesus? Tupige Yesu makofi. Haya kanchi wende ipa mwili ya kawajiri ya kono gatene yate. Wani umechoka mapema namna gani? Ai mori ya kawajiri ya kono gatene yate. Wani umechoka mapema. Mwere tika kwa hama hilo. Wacha kukani. Mwere horo ni roka. Habari inakuta. Haya mwere na mwere doga atanele pastor mada. Usie sabia mchungaji masa. Bwana asifiwe sana. Ya tuika lili ya mono. Ametukaisha sana. Bwana asifiwe sana. Oh, I cannot forget them. Bwana asifiwe sana. If they are people, I cannot forget they are the ministers of the gospel. Kama kuna watu siwezi kusahau ni wahuduma wa injili. Bwana I can't forget. Siwezi kuwasahau. Bwana asifiwe sana. Amina. And there is nothing we can do before we introduce them. Hakuna kitu tutafanya kabla tuwatambulishe. I thank you for reminding me. Asante kwa kunikumbusha. But I've not forgotten. Lakini siko I cannot do that. Siwezi sahau. If I do that, nikifanya vile, they will forget me when I go to their praise. Watanisahau nikienda pale. Bwana asifiwe sana. So thank you so much. Asante. Please all the pastors. Wachungaji wote. Can you stand up where you are? Tusimame mahali tuko. Stand up where you are. Stand where mama mahali tuko. Bwana asifiwe sana. Amen. Wachungaji wote wasimame. Bwana tukuswe sana. Please. Tafadhali. With a lot of humility. Na unyenyekevu mwingi. You just say your name. Utataja jina lako. And the church. Na kanisa. Bwana asifiwe sana. Amen. You know, yesterday I attended another burial. Jana nikahudhuria mazishi fulani. In our church we have two burials. Kwa kanisa letu kuna mazishi mawili. This one and the one that was there yesterday. Hii na nyingine ilikuwa jana. There were about 40 pastors. Kulikuwa na wachungaji kama 40. And every pastor took 5 minutes. Kila mchungaji akachukua dakika 5. Dakika ngapi hizo? 200. Bwana asifiwe sana. Amen. 200. 20 minutes. 3 hours 20 minutes. Masaa matatu dakika 20. Bwana asifiwe sana.
But these are bright men of God. Hawa ni watu wenye hekima. They have a lot of knowledge. Wana hekima nyingi. And they know that time is money. Wanajua saa ni pesa. So please, you can come here forward. Waweza kuja hapa mbele. Just mention your church. Aja kanisa lako. Bana tukuswe sana. Amen. Your name and the church. Jina lako na kanisa lako. And then we shall welcome the servant of God who is ministering to us. Tutamkaribisha mtumishi wa Mungu anayetunenea. Bana asifiwe sana. Amen. Thank you so much. Thank you so much. Bana asifiwe sana. Amen. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Amen. Bana tukuswe sana. I don't know where we are going to start. Gwanina sema. Bana asifiwe sana. Amen. We shall start with my daughter. That is my daughter. Huyu ni binti ya kasisi. Pastor Syria. Chungaji Syria. Thank you. Thank you. Praise God. Amen. Bwana asifiwe. Amen. My name is Pastor Cecilia Mwangi from the Deliverance Church by the Sea. Thank you so much. Bwana asifiwe. Morigani kama wewe utachungaji mapema. Ah, ni wewe. Nini ni wewe? Bwana asifiwe sana. Amina. Thank you so much, Pastor. Amen. Bwana asifiwe. Naitwa Pastor Mwangi, naishi heshima, nimeokoka, nashiriki na kanisa ya Wadas Tabernacle Evaridi. Amen. Tupigie Pastor makofi. Amen. Thank you so much. Amen. Hallelujah. Kwa majina naitwa Pastor Joseph Wanjohi, nashiriki katika kanisa la New Covenant Gospel Church chini ya Askofu Samuel Mbudhia. Thank you so much. Bwana asifiwe. Askofu Samuel Mbudhia ndiye alikuwa mchungaji wa mama Juliet. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumekutuma salamu. Thank you, God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Majina ni Pastor Joshua Irongo, Hope Impartation Ministry, na nimesimama hapa nikiwa nimeokoka. Amen. Thank you. Tupigie Pastor makofi. Thank you so much. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Pastor Anthony, niko pale Mairo 6 hapo kwa Kimata na kanisa la Gospel House of Prayer. God bless. Amen. Unaokiwe sana. Na umeokoka. Nimeokoka. Thank you, Pastor. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Naitwa Frederick Musioka Munde, chungaji AIC. Thank you. Amen. Tupigie Pastor wetu makofi katika jina la Yesu. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana atukuzwe. Amen. Majina yangu naitwa Reverend Margaret Mwangi, na nahudumu na kanisa la Grace Ministry Githurai. Na aliyekufa his our dad, kwa sababu ni yeye alitusimamia harusi wakiwa na mama. Na wacha niseme ya kwamba dakika moja. It's okay. Kutoka wakati nilimjua mama Renya, hatujawahi itana majina. She was afraid. Na hata baba Renya, remember one day alituambia ya kwamba tukiwa na mume wangu, hawezi weka dog ama umbwa kwa nyumba na ukose kumlisha. Kwa hivyo ni vyema kulisha chochote ambacho umeweka kikiwa uhai. Kwa hivyo tulikuwa tunaitana na mama Renya Orea naye ndaye. Nashukuru Bwana kwa sababu ya wema wake. Bwana wabariki, Bwana watende mema. Amen. Amen. Tupigie Pastor makofi mazuri. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninaitwa William Chege. Mimi nimepewa ruhusa ya kumkumbusha Reverend. Na mdogo wake. Oh, mdogo. Amekubaliwa, asante. So, sasa wale wako wamefika tu na kuwajulisha ya kwamba naitwa William Chege. Mimi ni mchungaji katika ushirika wa Crisco. Hapo tu Kimata hapo juu. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. God bless you. Amen. Thank you. Tupigie Pastor Chege makofi. Asante mchungaji, God bless you. Hallelujah. Amen. Hebu tusalimiane watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi naitwa Pastor Andrew, natokea Athens, Greece, lakini familia yangu wako Deliverance Church mile 6, na kwa ajili hiyo niko mahali hapa. Amen. Lakini kama kuna jambo limenibariki kumuelekea huyu mzee aliyelala, ni kwamba alitamka na kukiri kwa kinywa chake mwenyewe ya kwamba yeye ni wa Yesu. Na Biblia inasema Yohana 11 ya kwamba yeyote atakayeniamini, Yesu anazungumza na kusema, yeyote atakaye niamini hata kama akifa atatawala tena. Na nina ujasiri ya kwamba Joseph atatawala tena. Kwingineko Biblia inasema ya kwamba heri wale wanaolala ndani ya Kristo na matendo yao yanawafuata. Nimesikia maneno mazuri sana yakimfuata ndugu yetu huyu aliyelala, ya kwamba alikuwa mpole, hakuwa mtu wa fujo, alikuwa mtu aliyempenda Yesu na matendo hayo yote yanamfuata. Amen.
Natamani hiyo iwe ushuhuda wangu siku yangu itakapofika. Kwa hiyo watu wa Mungu, Bwana Yesu awabariki na waleteeni salamu sana kutoka kule, na nikirudi nitarudi na salamu zenu. The word of God, neno la Bwana, it's very important. Nina maana. There are three things, kuna matatu, three pillars, nguzo tatu, that makes your inner man grow. Zitafanya mtu wako ndani. Number one kwanza, is prayer. Ni maombi. Number two is the word of God. Neno la Bwana. Number three tatu, is holiness. Utakatifu. Kama ningekuwa ningesema amina. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo today we want to hear the word of God. Leo tunataka tusikize neno. That will make our inner man grow. Itakalofanya mtu wetu ndani. An inner man who does not die. Mtu ndani ambaye hafi. But the body dies. Mwili unakufa. But the inner man will never die. Mtu ndani hafi. Can somebody say a big amen? Amen. Thank you. God bless you. Asante. Can we stand up all over up? Before that, Bwana asifiwe sana. Amen. In our church, kanisani mwetu, I don't run that church alone. Sishiriki ama siliongozi lile kanisa peke yake. Thank you so much. Can you clap for my interpreter? Amen. Brother Shoke, geteine mutare muramo urirahe. Ngoruga ngoruvera itumurirahe. Bwana asifiwe sana. I have my assistant pastor. Nina mchungaji anayenisaidia. I also have able church leaders. Pia nina viongozi wa kanisa. Amen. Able church leaders. Viongozi ambao wanaweza. So that's how we run our church. Hivyo ndivyo tunaliendeleza kanisa. And today I want to introduce to you. Leo ningependa niwatambulishie kwa my assistant pastor. Msaidizi wa mchungaji. Bwana asifiwe sana. Amen. Who will bringing the word of God, the word that God has given him. Ambaye ataleta lile neno Bwana amempa. Can somebody say a bigger man? Amen. He is not only a pastor. Yes, ni mchungaji. He is my biological son. Pia ni mwana halisi wa kasisi. Bwana asifiwe sana. He is my firstborn. Ni mzaliwa wa kwanza. My biological son. Mwana halisi wa kasisi. And he is my assistant pastor. Na pia ni msaidizi wa pastor. And we run the church together. Tunaliendeleza kanisa pamoja. Together with the other able ministers. Pamoja na able leaders. Pamoja na viongozi wengine. In Jesus' mighty name. Kwa jina la Yesu. How do you welcome a man of God? Unamkaribishaje mtumishi wa Bwana? How do you do it? I don't know. How do you do it? We, kwenu mnakaribisha ka pastor wenu namna gani? Kai. Mwathani. Pastor wanyue kukote mwishi ukeo role. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe sana. Amen. Yani tena kulia. Na nikwenda kulia nyina wa masharia. Na niulize mama masharia. Na tototu niko uja jakone niko uja giyomove. Kama ni mini ikuwa ninge na ubiri. Pastor wanyue kwa. Chungaji ya kwa hapa. Eko uko. Ako hapa. Tena kuko. Hayuko hapa. Tena thimu shiake. Nina nambari ya. Niko mfavorena. Nitampigia. Bwana asifiwe sana. Amen. So I want to bring to you our pastor. Ningependa niwaletee mchungaji. He has the word of God. Ana neno la Bwana. And he's a very powerful man of God. Na ni mtu mishi wa Mungu aliye na nguvu. Bwana asifiwe sana. Amina. Those that are under him, they know. Walio chini yake wanaelewa. They know what I'm talking about. Wanajua ninachozungumza. Pastor Andrew knows. Mchungaji Andrew anajua. In the name of the Lord. Kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Amen. Okay, weka makofi yako tayari. Amen. Amen. Nataka tukaribishe Pastor Anton Mwangi katika jina la Yesu. Tumkaribishe kwa makofi. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Pastor, mchungaji. We love you. Tunakupenda. You have the anointing. Una upako. You have grace. Una neema. And you have favor. Na una kibali. Hallelujah. Let us clap to Reverend. Tupigie Reverend makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. God is good. God is good all the time. Praise the name of the living God. It's always good to acknowledge the goodness of the Lord. If it were not by his mercies, the enemies could have devoured us alive. Yes, sir. But because of his mercies, we are alive today. Because of his compassion, which faileth not, we are alive today. But if you want us to do something, I want us to give God the loudest shout in this place. Bwana asifiwe sana. Amen. This place enjoys when the word of God is spoken. Yes, sir.
Praise the name of the living God. And when God, and when sound came from heaven and said, this is my beloved son, hear he him. Even the trees were commanded to hear Jesus. Even the waters and the oceans were commanded to hear Jesus. So even these trees that are here, they are enjoying as we are dancing for Jesus in this place. Are we ready to give Jesus the loudest praise? Yes. Are we ready to give a shout of praise? Yes. Hallelujah. Amen. Our dad is already gone. Yes. This is his body. Tuko hapa so that we can celebrate and take him where he belongs. Yes. But this word is for the living. Ambia mwenzako, this word is yours. This word is yours. This word is for the living. I want us to give the Lord a shout and then we are going to sit down. Are we together? Yes. We are going to count a count of 1, 2, 3 and you are going to shout. The Bible says that a merry heart is like medicine. Bwana asifiwe sana. Some of us, we are in pain. Some of us, we are in trouble because we do not have a merry heart. Kwa sababu mioyo yetu haina furaha. Yes, sir. And the same verse says that a broken spirit, ama a broken heart, is like it brings dryness to the bones. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo leo nataka utumie therapy ya furaha. Put a merry face on you and shout to Jesus. Amen. Amen. You may have your seats now in Jesus' name. Naweza keti katika jina la Yesu Kristo. My name is Pastor Anthony Mwangi Gashengwa. As you've heard from our Reverend, I'm so much humble because every time unasimama hapo na nikasisi wako anaku introduce. Eh? And the words that he's using to you, these are words even you yourself unafeel aibu. Bwana asifiwe sana. Because I am the one who should be introducing him that way, not him. Because I am the lesser to him. But thank you so much, my father. I'm so much humbled, even for giving me this opportunity to speak the word of God. I am humbled, I am trained by you. Thank you so much. Tupigie makofi katika jina la Yesu. Amen, amen. I'm married to one wife. She's here together with us. I would ask her to stand and wave. She had introduced herself, but because I'm here now, she can wave. Bwana asifiwe sana. That's my beautiful wife. We are blessed with one son, as in school. Bwana asifiwe sana. At this point, singependa kwanza kuendelea. I've been requested that there is only the only remaining aunt, Wavenya na Juliet. Bwana asifiwe sana. And I would find it to be wise if I give her an opportunity. Akuje atusalimie na atuongeleshe kidogo. Bwana asifiwe. I'm slotting my time for the word of God to introduce her because she's very important to the family. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo auntie, this is your time. Karibu salimie watu, waongeleshe, and then I'll proceed from there. Tupigie makofi as she comes. If she's able, if she's not, she can speak from there. Katika jina la Yesu Kristo mulega. Nani ndi mwega na ndo akwa? Ngai ni mwega. Ende sionde. Ngai ni mwega. Kike ne kibende. Sasa siyui nusama nini kikuyo? Ehinda. Nani nila hituka. Maya ni maya hituka. Mangine maroka makatukora na ngai akatuteithia tukahurana namo tondu ngai witwe moyo na naishi anaendelea kuishi na ataishi mile. Awa mamantenya na huyu mse ndio last born. Yes. Na niliwale. Nilipeleka wakati alienda Kikuyu, nikauliza baba yake alilala kitambo, mama yake alilala, hata nikiolewa sikukuta mama yao.
nikamuuliza Kikuyu tutapeleka mbuzi aje, akaniambia inakuanga kwa mfuko. Joseph akaniambia. Nikamuuliza umekosa msichana huku Kambani, akaniambia siwataki. Nikamuuliza na sasa nani ataenda kukuongelelea, akaniambia wewe ndio mama yangu. Lakini nikakuwa kweli mimi ndio mama yake. Watu wa Murang'a wananijua. Nikienda huko bila wasasi, mimi ndio msasi wao. Kila kitu ni mimi. Hata ingine nilikuwa nafundishwa, na nashukuru Mungu kwa sababu ametangulia akatuacha tukiwa tu tunang'ang'ana na masito, na Mungu anatuwezesha. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Hii familia inataka maombi, na sisi ni familia kubwa, si hata sisi ni familia ndogo, lakini Mungu atawale. Familia westawala, Mungu atawale. Wanahitaji Mungu, wanahitaji watu wa kuwaongelesha, wanahitaji watu wa kuwakosoa, na nyinyi wote mko. Kwa hivyo mchunge hawa watoto mkiwa karibu, na mimi sitawaachilia kulingana na masiku ile Mungu amenipa. Na tutaendelea na kunyitanira. Nito uko thiena mbele na kunyitanira maundu. Tondu ngai hito ni mwekana na anatuwezesha. Kwa hivyo nashukuru sana kwa nyinyi kusimama na hii familia ya Kilei. Sisi tunaitangwa mbaa Kilei. Na nawashukuru sana. Hakuna kitu ya kuwapatia. Isipokuwa tu utukufu wote uende kwa Mungu. Satani hakufurahia watoto wakae na baba yao. Lakini sisi tunashukuru kwa sababu ameenda akimjua Mungu. Na pekee ine mwere. Tuikare ngaini. Tuikare na Mwathani. Kwa ngai nokuwa kwe na mazuri. Kwa sababu koko kwa ngoma leo niko za kamarade kale ama hawawezi karibia huku, kwa maana huku hawana nafasi. Lakini tuendelee na kuwaombea na kuwafuruta na kuwaleta karibu na sisi na kuwaonyesha upendo, na tujifunze kitu kuanzia leo na kuendelea. Tukiwa tuna mtu mgonjwa tunamtembelea wakati anaumwa, tunamwelekea tumahende tu adhubu kasukari, tunamujulia hali, hata dawa ya kichwa panado. Tusingojenge saa ile amelala, ndio tunakuja tunavika ngali nzeto moto kukuja kumusindikisha. Tuonange watu wetu wakiwa uhai, ili mtu ajue na kweli wakati nilikuwa mgonjwa fulani alikuja kuniona. Hivyo sitaongea sana, lakini tujifunze. Na Mungu awabariki watu wa Nakuru. Hiyo togetherness nimeona, na ile ingine niliona. Mwendelee hivyo. Na Mungu awabariki. Amen. Awainue. Najua wengi mulifika Ipeti. Wakati mzee wetu alilala, mzee wangu alilala. Na nashukuru. Kwa hivyo nawashukuru wote. Asanteni sana. Sina kitu wa kuongea. Zingine maneno inapotea. Amen. Kwa hivyo mnisamehe. Tupigie makofi mazuri. Ningeuliza ya kwamba anti usiende kwa sababu hatutaki kusumbua tena. Naomba ya kwamba watoto waje waweze kupigwa na yeye picha. Alafu kutoka pale mimi nitachukua kutoka pale. Kindly come tupige hiyo picha, ndio tuache sasa anti na yeye apumzike. Kuna kitu siyasema. Mnisamehe. Nilikojeka tu kwa ngavura wakati mama Ndena alikuwa pia mgonjwa.
nikabana sajali ya mgongo. Na huyu Mungu anaishi milele. Ati natembea. Natembea bila. Kwa hivyo, nahitaji maombi yenu. Na kweli nimepona. Kama naweza kusimama hapo dakika hizo, na siyapata kasungoma kako. Kikakale kako nishikilia. Si Mungu huyu. Amen. Anatenda. Na nimetoka Nairobi mpaka hapa. Ni nani anaweza tenda hayo? Satani? Mungu. Ni Mungu. Tuishie Mungu wetu. Amen. Hata kuwa na mna gani. Atawale. Amen. Mubarikiwe. Amen. Praise the Lord. My name is Caroline Kilei. Kipeka Kilei, my dad. It's a pleasure being here today. I'm happy that you came for my uncle's burial. And we give praise to the Lord. Praise the Lord. My name is Curtis Mbogo, son in law to Mama Denia. Poleni sana. And God bless you, Lord. God is good and all the time. My name is Kelvin Matt, and I just want to say to Kashiko and Denia poleni sana. Mungu azidi kuwapatia nguvu na awalinde. Asante. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Yeah, my name is Dominic Wemambua. Mzee kudai msindikishia sasa. Alikuwa ndio last born katika familia ya babangu. Babangu ndio mkubwa, ndio alikuwa mkubwa. Kwa hiyo family huyu ndio amenilea. Alinilea nikiwa kitoto kidogo. Nikianza kwenda Sunday kwa sababu babu yangu baba yake vile mumealeshwa alikuwa pastor. Nikiwa ikai ndio alikuwa ananipeleka Sunday school. Na amenilea. Kitu moja ningependa kusema nikipewa nafasi ni kwamba kwangu amekuwa baraka. Na tumeishi na yeye akinilea hata wakati huu amekuja. Kwa sababu siku ile nilienda kutoka masomo nilipoenda kufanya interview ya kwenda kazi, nilipitia ofisini kwake wakati huyo akifanya kazi kwa Cooper Motors Nairobi. Na akaniambia macho nimekundu kwa sababu ilikuwa ni mapema, na akaniweka ndani. Sio kama ni ndawa ama ni rangi, ilikuwanga ya mguu ndio macho ilikuwa mzuri. Na akaniambia enda uende ufanye interview na upite. Na nasimama hapa nikiambia Mungu wewe ni Mungu wa ajabu. Kwa sababu nilienda na nikapita na hiyo interview nikapata kazi, na hiyo kazi ndio nimefanya mpaka nikaretire. Na nikabarikiwa kupitia kwa hiyo kazi. Wakati wangu maisha yangu yote huyu alikuwa baba, my neighbor pastor Chege. Thank you because you led him into accepting Jesus Christ as Lord and Savior. I am a born again Christian. I'm saved. And so I'm happy more than anything else. And what is to me, what is important that he left this world in the hands of Jesus Christ and Caesar. And so mine to say, God, rest in peace to you in Italy. Thank you so much. Amen. Tupigie makofi mazuri. Thank you so much. You may have your seat in Jesus' name. Bwana asifiwe. Kindly allow me to use English and Swahili. Bwana asifiwe. Naweza ubiri na kizungu, lakini singependa wengine wakapitwa na maneno ambayo nayasema. Bwana asifiwe sana. I know we are having people from all walks of life, but I would want us at least, niambie Kiswahili ni lugha ya taifa. So I would want to use both English and Swahili, even as we share the word of God. Bwana asifiwe sana. Amen. Let's bow our heads for a word of prayer. Our Father and our Lord, tunakushukuru mchana wa leo Bwana. Tunasema wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Hakuna usiloliweza, hakuna usilolijua. Mungu wetu umetukusanya mahala hapa siku ya leo.
Na tunajua ya kwamba maandiko yanasema tangia mbingu zilipotungwa mambo yote uliyajua, na ulijua siku ya leo itafika ambaye tutapumzisha baba yetu Mr. Muli. Bwana Mungu mtakatifu, asante kwa sababu ya karamu hii uliyoifanya kwa ajili ya watu wako. Tunapoenda kushiriki meza yako na kushiriki neno lako Bwana, tunaomba ufasaha wa neno lako Bwana. Siji kwa watu hawa kwa maneno mazuri yenye hekima, lakini nakuja katika udhihirisho wa nguvu za Mungu. Wacha maisha ya watu yakabadilishwe mahala hapa. Nachukua na shika umateka kila roho iliyo mahala hapa. Na natangaza tunaponena neno lako Bwana, neno lako lililotumwa kuokoa, neno lako lililotumwa kubadilisha, neno lako lililotumwa ili kuinua, litatimiza mauzio yake katika jina la Yesu. Na Bwana, tangia wakati huu tunakukaribisha Roho Mtakatifu wa Bwana. Shuka katika ukumbi huu. Shuka mahala hapa kwa jina la Yesu. Shuka ukachukua usukani kwa jina la Yesu. Wacha neno lako Bwana likajinenee kwa hao watu. Bwana, ninapotumika kama chombo natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba Bwana tutaweza kubarikiwa. Nikiwa mmoja nami nitabarikiwa. Asante kwa kila mmoja uliyemleta mahala hapa. Una makusudi ya kwa nini wako hapa. Na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mwokozi wetu, sema amina. Pigia Yesu makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kushukuru Bwana kwa nafasi hii aliyonipatia ili nikaweza kushiriki neno lake. Bwana asifiwe. Hii ndio sherehe ya mwisho ama mkusanyiko wa mwisho ambaye huu mwili ama Mr. Muli ametualika hapa. Yes. Aliyelala hapa ni mwili wake, lakini yeye hayupo hapa. That is right. Habari hii tunayoinena sio yake. Hii habari tunayoinena ni yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Na tunashukuru Bwana kwa uwepo watumishi walio hapa, na nyenyekea sana nikiwa mbele yenu. Asante kwa kuwa hapa, maana mtabea witness kwa maneno ninayoyasema. Right. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyu aliyelala hapa hayupo tena. Right. Kile mmefanya, you have stood on this place. You have spoken about his life. You have given a good legacy. You've spoken good things about his life. He is gone. No more. Ameenda. Hayupo tena. What we remain with are memories. Tell your neighbor, memories. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13:36 ya kwamba baada ya Daudi kutumikia Bwana na kutumikia kizazi chake, Hebrews 9:27, Waibrania 9:27, maandiko yanasema ya kwamba, and as it is appointed unto men once to die, but after this the judgment, so Christ, verse 28, so Christ was offered to bear the sins of many, and unto them that look for him shall he appear the second time without sin unto salvation. Praise the Lord. Shika verse 27, as it is appointed for man to live once, and then after it judgment. Kuna hukumu inayotusubiri. Vile unavyoishi kwa ulimwengu huu, whether people are looking at you or not, there is a time to live, there is a time to die, a time to be born, a time to die, a time to be happy, a time to be sad. There are all seasons under the sun. But the question is this: how will you go? Some of us hatungekutana katika mkutano huu. Lakini tumekutanishwa na huyu mzee. Na lile ambalo nilinaweka full stop na linaleta furaha kwetu sisi kama wachungaji ni kwamba alijuana na Yesu. Alijuana na Yesu. Alipatiana maisha yake kwa Yesu. Haijalishi aliishi namna gani, but he said, mimi ni wa Yesu. Mimi ni wa Yesu. When he was closing his eyes, malaika walikuwa pale kumwambia, soldier, we are here for you. We are taking you to where you belong. Ask your neighbor, where do you belong? Bwana asifiwe sana. I'm very sorry to say this, that squeezy tumesoma. We have gone to school. We have
I'm a graduate, as I stand here and share the word of God, I know both sides. Ya kuchikuka kama umesoma na pande ingine. But kila kilicho cha muhimu ni kwamba, are you living your purpose? Bwana asifiwe sana. Are you living your purpose? Ni watu wangapi wanao aga kila siku kwa mahospitali? Uncountable, all over the world. But the matter is this, after living, everyone, kila mtu anamualiko na kifo. Bwana asifiwe. Hata uwe namna gani, hata uwe haumwi na mahali, you have an appointment with death. Bwana asifiwe. Yesu akija saa hizi tutaenda mbinguni. But we cannot go with this body. Hatuwezi enda na mwili huu. Tutabadilishwa kama a twinkling of an eye, and we shall meet our Lord in the air. Kwa hivyo hii mwili tulionayo ni hapa. It shall be left here. Bwana Yesu asifiwe sana. As it is appointed for man wants to live, and then judgment. Huyu aliyelala hapa hasikii kile tunachosema. Even is not here. Hayuko hapa. He is not here. A man is comprised of three things: the spirit, the soul, and the body. Wewe uliye hapo, wewe ni roho. Iliye na nafsi inaishi ndani ya mwili. You are a spirit with a soul living in a body. Bwana asifiwe sana. You are a spirit with a soul living in your body. It all depends ni nani anayetawala. Roho ikitawala, maandiko yanasema ya kwamba Paulo akasema kila siku ninang'ang'ana kufanya mambo mazuri, lakini huu mwili haukubali nifanye mambo mazuri. Why? Because this body needs to be trained by the word of God. This body needs ayokokagi. We mwili usiodoho nokaga. Hiyo mwili hayokoki. Bwana asifiwe. Hiyo mwili leo hii ukisema wacha ni nyamaze kama roho, nione vile itafanya, it will lead you to pleasures. Maana hii mwili haikuli maombi. This body does not feast on prayers. Hii mwili ni ya ugali, managu, mokimo, mrende. Na ukinyima itaanza kuleta jam. Itaanza kuambia bana umesahau umenibeba. Some of us, our sugar levels are very low now. Kwa sababu hatujapata kakitu. And those that were wise enough walibeba tubika. Wanauma moja moja inarudisha energy. But let me tell you this. Ya kwamba, what does it profit a man if he gains the whole world and loses also? What does it profit? Where is the benefit? You can manage to buy all the cars. They are good. I love them. You can manage to build all the houses. They are good and you love them. Hallelujah. But at the end of the day, hakuna yule anaenda na gari 6x3. No one goes with a car down there. I have seen some of them trying. Wanazika mtu na pieces of gold. But that man cannot enjoy the gold. That man hawezi furahia hiyo gold. Hata haitambui iko hapo. Hiyo mambo ni ya hapa. What does it profit a man if he gains the whole world and lose his own soul? Hakuna haja ufurahie hapa kwa hii ulimwengu. Ubae makazi zenye zitaachiwa watu wengine. Ubae mandai, ubae mashake zenye zitaachiwa watu wengine. Hapana, ni vizuri nunua hizo vitu and still remain conscious that I'm on a journey. There is somewhere I am going to. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Usisahau, hakuna yule anayeugua kwa mwili akiwa kitandani na mwili hauko sawa anahesabiki gari zile yako nazo. Every man, when you come to the end and as you are about to move to the other world, you don't even remember your children. You are not conscious. Haukumbuki hata una watoi. Haukumbuki hata una baba ama mama. Why? Because roho, wakati mwili inaenda kwenda, you only concentrate on yourself. You can give money.
for life. Kama life ingekuwa inanunuliwa, you can give money. Wale ambao wanaenda, ama huyu dad, kama angeambiwa uko na milioni kadhaa, angeambiwa una milioni kadhaa za to buy back life, he could have given millions to get this life. Hakuna anapenda kukufa, hakuna yule anapenda kukufa, lakini kwa sababu you are living and dying is in the hands of God, you do not have control over it. Na kuambia hauna utawala wa siku utakaye zaliwa na siku utakaye ondoka. La muhimu ni kwamba keep yourself ready. Hallelujah. Jiweke tayari bwana, jiweke tayari. Anasa za vijana ni za muda. You need to remember Jesus. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. As it is appointed for man once to die and then judgment, so Christ was offered for the sins of men, that through him we might understand and receive salvation. Bwana sifiwe sana. Let me tell you, a man, mwanadamu hajaanza kuishi mpaka ajue kwa nini alikuja. Hallelujah. You need to know why you came. Some of us, we have not known why we came. What am I talking about? You need to know your purpose in life. Wewe ushaitika chini ukajiuliza, why did I come? Why did you come, by the way? Geukia jirani yako muulize, why did you come? Ulikuja kujaza ulimwengu? Muulize tu hivyo. It's a sincere question. Na si kuongea vibaya. If you have not known why you came, you have not started living. Kwa sababu when we approach the mercy seat of God, tutakapo simama mbele ya kiti cha Mungu, cha hukumu, hauta simama useme, Bwana, ulinibariki na mke. Bwana, ulinibariki na watoto. Bwana, ulinibariki na magari. No way. When you stand before the Lord, atakuliza, I gave you one talent. I gave you this gift. What have you brought in return? Mwani ya Oshu. Nilikupa kitu fulani. Wengine tutashindwa. Guy, ulinipea nini? Sijajua why I was on earth. Everybody under the sound of my voice, you have a purpose why you came. And the only way to realize your purpose, number one, wale wanaendesha magari. If you have a Mercedes Benz, you cannot go to a Toyota mechanic. Kama Toyota, wewe upeleka gari yako kwa mechanic kwa Honda. Atajifanya anajua kutengeneza, but at the end of the day, he won't understand the mechanical problem of your car. Why? Vile yule mechanic amesaidiwa wa Honda, sio vile structure ya Toyota iko. You are a brand. The Bible says, umenunuliwa kwa dhamana. You have been bought, you have been purchased by a price, with a price. Amen. A very costly price. Uh-huh. And that price is by the blood of Jesus. Right. True. Hallelujah. Right. Let me tell you this. Uh-huh. Every human being or every living thing yenye iko kwa hii dunia, siku moja inazaliwa na siku moja inakufa. Kumaanisha maisha uliyoyabeba yana mwenyewe. Akisema leo njoo ako henirio, ako inasema ngoje ako henirio huo akufanyia, akupeko on come, you cannot withhold yourself, you will go. Amen. True. Wana sijue sana. Amen. None of us knows the day of our beckoning. That is right. Hakuna ajue siku ya kuitwa kwetu. That means the one who calls you or the one who brought you kwa hii dunia, he is your creator, he is your manufacturer. He is God Almighty, the creator of the whole universe. He is the God that giveth that life. In fact, hata isherehe mkifanya, hajui kama mnafanya. Labda ambiwe wale watu wako huko wanaelekeza kurudisha mwili wao kwa mtaka. Yes. Yes. He doesn't know. Because kuanzia siku ile alienda, account yake, pesa zile aliweka kwa account, mamilioni ya utenda wema na kumtii Mungu na kuishia Yesu alizoweka kwa account zilifungwa on Wednesday last week. He cannot add. Kana kumtafuta. Hawezi kuongeza wala kutoa toa.
Kwa hivyo, wewe account yako haijafungwa. Continue doing good. Wewe account yako haijafungwa, endelea kuongeza matendo mema. Na juu ya yale matendo mema, endelea kuongeza Yesu Kristo. Na umkubali Bwana awe mwokozi wa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kuna hukumu inayotusubiri. There is judgment. We might never meet again in this life. But go knowing that whatever a man soweth, that shall he reap. Chochote mwanadamu apandacho, hicho ndicho atavuna. Ukipanda kwa mwili, utavuna kwa mwili. If you plant in the spirit, you shall reap of the spirit. Hallelujah. Bwana asifiwe. Let me help you, children of God. From today, anza kushughulikia mtu wa ndani. Anza kushughulikia roho yako. Iweke sawa sawa na Yesu. Put it right with Jesus. Right. Feed your heart. Hata kama unakuanga wapi, wewe uendangi church, anza kwenda church. Tuanzie hapo at least. Good. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. I want to tell you this. Hapa niliona waimbaji wakiimba. They were praising the Lord. They were dancing to the Lord. Some of us, we were not moving. Some of us, we were stiff. Some of us, tulikuwa tumepoa chini. But remember, kuna mtu mmoja kwa Bible, aliongezewa siku kwa sababu ya kuambia Bwana point. Hezekiah, Nabii Isaya alipotumwa kwa Hezekiah, akaambiwa, enda ukaambia Hezekiah, put his house in order, for he will die. Hezekiah hakujitetea kwa Isaiah. Because Isaiah was just a messenger, was just a prophet sent to Hezekiah. Amen. Right. Angeza kuambia Isaiah tafadhali, angekuwa naomba the wrong thing. Huyu jamaa aligeukia ukuta. Alijua Bwana ametumana. Huyu ni nabii wa Mungu ametumwa. Na ametumana niambie niweke nyumba sawa sawa. Aligeukia ukuta akaambia ukuta. Akalilia Bwana akamwambia Bwana acha nikuambie. Wale waliokufa hawawezi kukusifu. They that are dead cannot praise you. But I am alive. I can offer my praises to you. And the Bible says, ya kwamba Mungu akanenea Isaiah. Akamwambia Isaiah, run back and tell him I have added him 15 years. Hallelujah. Sifa za kuambia Bwana nitakusifu can add more life to you. Wapendwa Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Sorry. Pengine na kukanyaga. Pengine I'm speaking in a way that you don't like. But let me tell you this. There is only one way to the Father. And that only way is Jesus. I will say it again. There is only one way. And that way is Jesus Christ. And I say, but no one comes to the Father but through me, Jesus Christ. Na hakuna anastahili kupewa sifa ulimwengu huu isipokuwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na wakati ni wakati wa kuimba. Ukiwa peke yako, when you are in a state of confusion. Ukiwa peke yako, when you are in a dilemma and you don't know what to do, weka pale CD ya praise and begin to praise. Praise around your problem and tables will begin to turn. Amen. Hallelujah. Why was God jealous of David? Kwa nini Mungu alikuwa sema David, hata kama ametenda dhambi fulani, he's a man after my own heart. David was a praiser. Ukisoma zaburi za Daudi zilikuwa za sifa, zilikuwa za kumchezea Bwana. Some of us, we are walking in trouble and confusion because we have not praised the Lord. Bwana asifiwe sana. Wakati unapatia Bwana sifa, a merry heart is like good medicine to the soul. Bwana asifiwe. Ukiona moyo hauko sawa, turn yourself and begin to praise the Lord. The Bible says that God inhabits in the praises of his people. Hey. God comes and dwells. Amen. Anasema he's a God that answers prayers. But when praise begins, he cannot send angels. He himself, he steps down the stairs of heaven. And he comes where you are. And when you begin to worship and praise the Lord, hallelujah, he begins to turn your tables around. He begins to heal your body. Hallelujah. Wewe ni mwanadamu bwana. Siwezi kuja niambia my brother, unakuanga mzuri sana. Wewe ni msewa power. Ile siku ukanisaidia, ile siku ukatembea na mimi, huyu jamaa ziniachilia. Why? Nimempatia sifa.
The Bible says, if we the earthly fathers, when we are asked for bread, we cannot give a stone or serpent. How about our heavenly Father? When we ask of him, he shall give us of his Holy Spirit. Wakati unamwendea Bwana kwa sifa, he cannot leave you alone. He will heal your body. He will heal your problems. He will change your family. He will change everything. I'm still young, and I have years to serve Jesus. And I will serve Jesus, him alone, because I know who he is. When you have an encounter, kuna jamaa kwa Bible alisema, I count it all dung. Na yesabu yote kama mavi ya ng'ombe. Rubbish. I count it all rubbish. Hata uascend to what heights. Hata ukue nani, ukue orezo. Hata upande ukue prime minister ama ukue nani. Without Jesus, kuna jamaa alisema, all is vanity. Tumalize na hiyo verse. Ecclesiastes chapter 12. Hallelujah. Are we being blessed? Yes, sir. Are we receiving something? Praise the Lord. Hey, when we leave this place, I pray that you won't remember the person who was talking, yes, but you remember the voice that you heard. The Bible says, remember now the Creator. Remember thy Creator in the days of your youth. All of us, we are youth. Caleb was 85, and he said that I'm stronger than when I was 40 something. He was a youth. Remember now your Creator in the days of your youth. While the evil days come not, nor the years draw nigher, when thou shalt say, I have no pleasure in them. Kuna wakati Mungu anaweza kubariki na miaka, akuchape na miaka, mpaka ukikaa unasema bana, mimi nimekuwa mziko, na bebo anaingizwa, na bebo anatolewa nje. Those are those days. Anasema those days you'll not be able to praise. Remember your Creator in the days of your youth. While the sun or the light or the moon or the stars be not darkened, nor the clouds return after the rain. In the day when the keeper of the house shall tremble, and the strong men shall bow themselves, and the grinders cease because they are few, and those that look out of the window. Hallelujah. I want us to jump. I just want us to move. That is verse 1, 2, and 3. I want us to boost, just to move to verse number 13. We start from verse 11. Chapter 12, verse 11. Bible inasema, the words of the wise are as gold and as nail fastened by the master of assemblies, which are given from one shepherd. Verse 12. And father, by this my son, be admonished of making many books, there is no end. Making many books, there is no end. Whatever you are doing, you will do it and leave it. Chochote unafanya, utafanya na uiondoke. Na mwingine aendele. Kama ni vitabu unaandika, havina mwisho. Of making many books, there is no end. There is no end. Hapa you are working, you will work, you will retire. Kijana mchanga tu ataingia na yanze kuwork. To where you have left. Someone has to come in and continue. Na kazi yendele. And so unfortunate, most of us where we work, the moment you leave that door, whether you are fired or you have left by resignation or by retirement, you can only maybe be remembered by only just in a month. But after some time, you are not remembered. After some times, wapendwa, hata ufanye kazi wapi namna gani, there is a period to be remembered. And after that period, they cannot remember you. Hallelujah. Nah. And the Bible says, in the same verse, of making many books, there is no end. And much study is weariness of the flesh. Ati kumula mbuku kuchop. Kusoma sana is weariness to the flesh. I am telling you, wewe soma. Sita kuambia usisome. Go back to the university. Go back to high school and study. But remember, as you are studying, there is something that is more important than the studies. If you dwell on the books alone without Jesus, they will wear your flesh. What else do we? Verse number 13, where I want us to base on. Let us hear the conclusion of the matter. Who was this talking? Who wrote the book of Ecclesiastes? Solomon. Nani aliandika kitabu cha Mhubiri? Solomon. Suleimani. Solomon was
the wisest man on earth. Na alijua kutan attention ya Mungu imuangalie. Solomon, he had the wisdom to turn the eyes of God to himself. When Solomon was made a king, alisema ya kwamba nimeingia katika uongozi. Na hapa, hawa watu siwezi waongoza hivi. I need a backing. I need another hand ikuje inisaidie. Na Biblia inasema Solomon knew one thing. The only way to attract the attention of God is through sacrifice. Ambia mwenzako sacrifice. Hey, dhabihu tu si ya pesa. You can give yourself, the way to give yourself as a pleasing sacrifice unto God. Akatoa dhabihu kubwa, and that night God came. Akamuuliza Solomon, I have seen your sacrifice. What can I do for you? Akamwambia God, I pray that you may give me wisdom. Akamwambia, with wisdom you have asked for a good thing. With wisdom you will have honor. With wisdom you will have everything. Huyu jamaa alikuwa na hekima. Hekima isiyo ya kawaida bana. But the Bible says at the end of the matter, Solomon had many wives. He had many concubines. Eh. Hi life haijaanza na sisi. Kuna mafathers walikuwa naijua. He had many wives. He had many concubines. He had wealth. One lady came. Alikuja kufrustrate Solomon. Atina mali yake. Akaria like Solomon is far much ahead of her. Solomon was rich. Solomon was blessed. Conclusion of the matter. He says this. Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep his commandments. For this is the whole duty of man. Verse 14, for God shall bring Kaya, for God shall bring every work into judgment. Ini verse ya mwisho wa kitabu cha Mhubiri. Ecclesiastes chapter 12, verse 13 and 14. Listen to me again. Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God. Ambia mwenzako, fear God. Mwambia tena, fear God. Mwambie tena etigeragai. Na kiluya tunasema aje? Riewele. Eh? Riewele. Riewele. Orio mwami. Orio mwami. Riewele orio mwami. Tunasema aje kwa Kikamba? Kiangai. Kiangai. Etigeragai. Kiangai. Orio e. Do you have another language here? Mumanyi. Fear God. Uyi ni Bontown. Yes. Mweroke nyasai. Mweroke nyasai. Fear God. The conclusion of the matter is this. Fear God. And keep his commandments. Tell your neighbor, fear God. And keep his commandments. For this is the whole duty of man. Verse 14. For God shall bring every work into judgment with every secret thing, whether it be good or whether it be evil. Hallelujah. Fear God and keep his commandments. That is the whole duty of man. That is why you came. Fear God and keep his commandments. Amen. I know as I'm speaking, the Lord is speaking to your heart. I come to a close now. I come to a close. I come to a close. Bwana anenea moyo wako. That this man, Mr. Joseph Muli, has already left. But he would want you to hear about Jesus. Angependa usikie kuhusu Yesu. Angependa ujue Mungu anasema nini. Some of us, we don't go to church. Bwana asifiwe sana. Amen. Oh, you want to do this? Thank you. Thank you. Some of us, we don't go to church. Some of us, hatujui hata mlango ya church. Hatujaingia mlango ya church. Leo hii sikiza vile nimesema, according to the word of God, the whole duty of man is to fear God and to keep his commandments. Walk with Jesus. From today, anza kusoma neno. If you are not going to church, go to a church. Find a Bible teaching church. Join that church and be taught of the word of God. Mungu abariki sana. Even as we lay our Father to rest, we know that something in
imetokana na mkutano wa leo. Kuna wale wamejuana na Yesu, kuna wale wameingia na wakamwambia Bwana kuwa mwokozi wa maisha yangu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na watende mambo mema. Haleluya, pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Count us your oracle. Na siku ya leo Mungu wetu, tumefika kikomo cha neno lako, na imefika wakati ambapo Bwana tunaenda kulaza mwili. Bwana andamana pamoja na sisi, tenda mambo mema, kwa maana wewe ni Mungu. Asante kwa kila mmoja aliye hapa, na nena uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Wale walio wagonjwa katika mili yao, wacha uponyaji ukadhihirike. Waliofika mwisho katika mambo ya maisha, wacha wakapate suluhisho. Waliofika kana kwamba wameinama, let them know that when they become to the end of themselves, that is the beginning of God. Siku ya leo bariki kila mmoja, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mwokozi wetu, sema amina. Inua mikono yako, pigia Yesu makofi mazuri. As I welcome my father Reverend Sami Gasigwa, tupige makofi anapokuja katika jina la Yesu. Let us welcome him in Jesus' name. May the Lord bless you and keep you in Jesus' name. Bana asifiwe sana. Can we clap for him in Jesus' name? By the way, how many are blessed? Amen. Are you blessed? Umebarikiwa. God be the glory. Utukufu kwa Bwana. Thank you, Pastor. God bless you. Asante Mungu kwa. Thank you for the grace. Asante kwa neema. Thank you for the favor. Asante kwa kibali. Thank you for the anointing. Asante kwa upako. God bless you so much. Bwana wabariki. Without wasting time. Bila kupoteza muda. I want to call the family right now. Ningependa kuita jamii. I want to pray for the family. Niite jamii. Let them come here in the name of Jesus. Thank you so much. Thank you so much. In the name of Jesus. Tuomba katika jina la Yesu, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunasema sante kwa sababu ya hii jamii, sante kwa sababu ya wakati huu. Bwana, ni wakati wao wa majonzi. Naomba ya kwamba unaenda kuwafuta machozi na kuwapatia nguvu mpya. Naomba ya kwamba utawatenda mema. Sasa tunawatenganisha na roho ya kifo. Tunasema hawatazika mwingine hivi karibuni. Kila mmoja wao tunanenea mema. Tunawatenganisha na roho ya kifo na pia kutokewa na wafu. Hiyo tunawatenganisha nayo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunakukaribisha katika hii boma ili wewe utawale na uongoze kwa njia nzuri, ufalme wako uje katika maisha yao. Bwana, waongoze kila mmoja wao, hata mzee wao huyu madam tunamweka mikononi mwako na kumtagazia afya njema na maisha marefu. Kila mmoja wao Bwana wataishi salama na wataishi pia kwa upendo na kwa amani. Waongoze walinde ili wasione haya tena kwa kipindi kifupi. Tunawateganisha na premature deaths katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa sababu umetusikia, yes. Na utawatenda mema katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Thank you so much, Pastor. God asante bless you so much. Mungu akubariki. Now from there we want to be very fast. Ungependa kuwa upesi. I think you can go. Mnaweza kutuongoza kwa babio. Yes.
Bwana tukushukuru kwa umbali huu ambao umetuleta Mungu wetu. Ni kwa sababu umetuleta hadi tamati ya jambo hili Mungu. Ni asante tunapoirudisha huu mwili kwenye mchango ulikotoka. Bwana neema yako na kibali chako hata na nguvu mpya kutoka kwako likatushukia katika jina la Yesu Kristo. Kailinda hata na jamii unapoipa na nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Asante pia ni kwa sababu ya neno lako ambalo tulisikia mahala hapa kaburini, likawa ni neno la kutukumbusha na kutuweka tumekesha katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa sababu kwako tunaiweka imani hata na tumaini letu katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini. Amen. The Bible says in the book of Revelation. Biblia sema katika kitabu cha Ufunuo. Revelation 14. Ufunuo wa Yohana 14. Verse number 13. Mstari wa 13. Bible says. Biblia inasema. Then I heard a voice from heaven. Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni. Saying to me. Ikisema. Write. Andika. Blessed are the dead who dies in the Lord. Heri wafu wafao katika Bwana. From now on. Tangu sasa. Yes. Now, says the Spirit, asema roho, that they may rest from their labor, wapate kupumzika, and the work and their work follows them. Baada ya taabu zao na kwa matendo yao yatafuatana nao. Blessed are the dead who dies in the Lord. Kubarikiwa ni wafu wafao kwa Bwana. So what the Bible says, kile Biblia inasema, is that you fight a good fight of faith, upigane vita vizuri vya imani, and die being a victorian, na ufe ukiwa mshindi. The Bible says you are blessed. Biblia inasema umebarikiwa. The Bible says you are blessed. Biblia inasema umebarikiwa. The body that we are about to lay back to the soil, ule mwili tunaelekea kurejesha mchangani, he has fought a good fight of faith, amepigana vita vizuri vya imani, and he has finished the race, amemaliza mbio. And the Bible says blessed, Biblia inasema kubarikiwa, are those who die, ni ambao wanakufa, in the road from now on, katika Bwana na kuendelea. Yes, says the Spirit. Anasema roho. This is the Spirit of God that was speaking. Uni roho Bwana ananena. He was speaking through John. Alikuwa ananena kupitia Yohana. And that's why we call it the revelation of John. Ndio maana tunasema ufunuo wa Yohana. And the Bible says they are worked off all of them. Biblia inasema kazi yako itakufuata. Whatever you do in this world. Chochote ufanyacho. Either work may be good or bad. Kazi iwe nzuri au mbaya. But it will follow you. Itakufuata. So let's fight a good fight of faith. Tupigane vita vizuri vya imani. And die victorious in the name of the Lord. Tufe kwa ushindi kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. There is also another verse we wanted to read. Kuna andiko lingine pia tungependa kusoma. That is the book of 2 Corinthians. Katika kitabu cha Wakorintho wa 2. Corinthians chapter 5. Wakorintho wa 2:5. From verse number 1. Kuanzia mstari wa kwanza. The Bible says, for we know that if our earthly house. Biblia sema kwa maana tujue ya kwamba nyumba ya maskani yetu iliyo dunia. This tent. Hii hema. Is destroyed. Ikiharibiwa. We have a building from God. Tunalo jengo litokalo kwa Mungu. A house not made with hands. Nyumba isiyofanywa kwa mikono. Eternal in the heavens. Iliyo milele mbinguni. We need all to understand. Yatupasa sote tuelewe. That this is Paul who is writing to the Corinth. Huyu ni Paulo anawaandikia wa Korintho. And he is saying. Anawaambia. That if our earthly house. Kama nyumba zetu za hapa duniani. That body that you have. Hiyo mwili ambao uko nayo. It's your earthly house. Ni nyumba yako ya duniani. If it is destroyed today. Ikiharibiwa leo. Do you have a building from God? Je, una jengo kutoka kwa Bwana? This is the work that you need to do now when you are right. Hii ni kazi ya kupaswa ufanye sasa ukiwa hai. Knowing that body that you have is another house. Ukijua hiyo mwili ni jengo la duniani. And one day it will be destroyed. Siku moja itaharibiwa. The body of Joseph has now been destroyed. Mwili wa Joseph umeharibiwa. But the goodness is. Uzuri ni kwamba. He has a building from God. Ana jengo kutoka kwa Bwana. We have had a testimony from a great man of God today. Tumemsikiza ushuhuda kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Who led him to Christ. Ambaye alimuongoza kwa Kristo. And Joseph confessed that Jesus is Lord. Joseph akakiri Yesu ni Bwana. It is a clear indication. Ni onyesho wazi. That the earthly house has been destroyed. Ya kwamba nyumba ya duniani imeharibiwa. But he has a building from God. Ana jengo kutoka kwa Bwana. Because he had already accepted God. Alikuwa amemkubali Bwana. As Lord and Savior of his soul. Kama mwokozi wa maisha yake. So it is upon you today. Ni kwako wewe leo. Now as we read this body, this is a tent. Hii ni hema. In fact, Paul calls it a tent. Hata Paulo anaita hema. Na maandiko mabuga hede mu hema lega kojo. Maandiko inasema hema itakuja. Mwili sio wewe na guone hema. Huo mwili ni hema. Na hede mu lega kojo. Siku moja itakuja. But the question is, swali ni hili. Do you have a house from God? Una jengo kutoka kwa Bwana. Where you go after you get out of this earthly tent. Ambapo utaenda baada ya wewe kuondokea ulimwengu. Can somebody say a big amen? Amen. Can somebody say a big amen? Amen. Now we can now. We can roll at the...
as it is being lowered, you can also go to the book of 1 Corinthians. Tuende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. 1 Corinthians. Wakorintho wa kwanza. Chapter 15. Mstari wa 15. Chapter 15. 15. I know many of you don't carry the Bible. Najua wengi ya bebi Biblia. And especially when coming where you are telling a Bible. Asa unapohudhuria. But I know you have your phone. Najua una simu yako. You can go to it. Unaweza kusoma. So that is 1 Corinthians. Wakorintho wa kwanza. Chapter 15. 15. Verse number 44. Mstari wa 44. Verse number 44. Mstari wa 44. In the name of the Lord Jesus. Kwa jina la Yesu. Thank you. The Bible says very clearly. Nasema kwa wazi. These are the words of Apostle Paul. Haya ni maneno ya mtume Paulo. It's an epistle of Apostle Paul. Ni maandiko ya mtume Paulo. He is writing to the Corinthians. Anawaandikia wa Korintho. There is something he is telling the Corinthians. Kuna kitu anawaambia. In verse number 44. Mstari wa 44. It is sown a natural body. Upandwa mwili wa asili. It is sown a natural body. Upandwa mwili wa asili. It is raised a spiritual body. Ufufuliwa mwili wa roho. It is raised a spiritual body. Ufufuliwa mwili wa roho. So there is a natural body. Una mwili wa asili. And there is a spiritual body. Na mwili wa roho. What we are burying today. Kile tunazika leo. It is a natural body. Ni mwili wa asili. The Bible says that not everybody will die. Biblia sema si kila mmoja atakufa. Some of the people will see Jesus ascending from heaven. Baadhi tu watamuona Yesu akitoka mbinguni. But those who have died. Lakini waliokufa. They shall resurrect and be given new bodies. Watafufuka na kupatiwa miili mipya. So the body that is being sown here. Mwili ambao unapandwa hapa. It is a natural body. Ni mwili wa asili. But what will be raised. Kitakachofufuliwa. It is a spiritual body. Ni mwili wa roho. So what you have today, ulicho nacho leo, that other house you have, hiyo nyumba ya dunia, it is a natural body. Ni mwili wa asili. It is a natural body. Ni mwili wa asili. And that natural body will not go to heaven. Huo mwili wa asili hautaenda mbinguni. That natural body will be changed. Itabadilishwa. And you'll be given a spiritual body. Utapatiwa mwili wa roho. So what we have put down here, tunachopanda hapa, it is a natural body. Ni mwili wa asili. It is a natural body. Ni mwili wa asili. And what will be raised, itakachofufuliwa, or be a spiritual body. Ni mwili wa roho. So you need to understand the difference between a spiritual body and a natural body. Ya kupasu uelewe hizo tofauti mbili. Now the other word I want also to mention. Andiko lingine ningependa pia kutaja. It is from the book of John chapter 11. Kitabu cha Yohana 11. Chapter 11. Yohana 11. Verse 21 to 25. 21 hadi 25. Verse 21 to 25. 21 hadi 25. The Bible says, now mother. Sasa mother. Bwana. If you had been here. Kama ungalikuwa hapa, my brother would not have died. Ndugu yangu hangekufa. But even now I know. Lakini hata sasa ninajua. That whatever you ask of God. Ya kuwa yoyote unayomuomba Bwana. God will give you. Mungu atakupa. And there is a response in verse number 23. Unakujibu katika 23. Jesus is replying to mother. Yesu anamjibu mother. And Jesus is saying, is telling her. Anamwambia. Your brother will rise again. Ndugu yako atafufuka. And then mother says in verse 23. Mother anasema. Mother said to Jesus. Mother anamwambia Yesu. I know that you rise again in the resurrection. Najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo. At the last day. Siku ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Amina. But Jesus says in verse 25. Yesu anamwambia. I am the resurrection. Mimi ndimi huo ufufuo. And the life. Na uzima. He who believes in me. Yeye aniamini. Though he may die. Ajapokufa. He shall live again. Atakuwa anaishi. It is true that mother had a knowledge. Ni ukweli mother alikuwa na maarifa. But people all rise again. Watu watafufuka. But one point that mother didn't know. Kimoja hakujua. Mother didn't know that Jesus Christ is the resurrection. Hakujua Yesu ndiye ufufuo. Jesus Christ is the resurrection. Yesu ndiye ufufuo. That is something that he didn't know. Hiyo ndiyo kitu hakujua. And the Bible says in verse 26. Katika mstari 26. And whoever lives. Naye kila aishi. And believes in me. Na kuniamini. Shall never die. Hata kufa kabisa. I'm speaking to you now. Na kunenea wewe. You that are living today. Wewe unaishi leo. If you believe in the Lord Jesus. Ukimwamini Yesu. Even if you die. Hata ujapokufa. You shall continue living. Utaendelea kuishi. There is a hope
of those people who dies in Christ. Kuna tumaini ya wanao kufa katika Kristo. And the hope is that they shall live again. Na tumaini ni kwamba wataishi tena. So it is upon you today. Ni kwako wewe leo. You need to know that Jesus Christ is the resurrection. Ya kupasa ujue Yesu ndiye ufufuo. You cannot resurrect with Jesus. Hawezi kufufuliwa. Mother did not know. Mother hakujua. That Jesus is the resurrection. Ya kwamba Yesu ndiye ufufuo. So what I want to tell you today. Kile ningependa kuambia leo. It is to believe in Christ. Ni umuamini Yesu. And the time that you are living here. Unapoishi hapa. Live holy life. Ishi maisha matakatifu. Ingawaje utakufa. There is a hope that you are going to live again. Una tumaini la kuishi tena. Kashabo say a big amen. Amen. Touch your neighbor, tell your neighbor, believe in Jesus. Muamini Yesu. Believe in Jesus. Muamini Yesu. That's why the whole sermon was about the salvation. Somo zima lilikuwa kuhusu wokovu. Because you see this man cannot hear anything. Huyu mtu hawezi sikia lolote. Already he is gone. Tayari ameondoka. And David after the death of his child. Baada ya kifo cha mtoto wa Daudi. You know the servant came asking him. Mtumishi akaja anakumuuliza. The servant came and asked him. Watumishi wake wakakuja na kumuuliza. When your child was unwell. Wakati mtoto alikuwa mgonjwa. You were not eating or drinking anything. Haukula wala kunywa. But the response of David. Majibu ya Daudi. He said I was praying. Akasema nilikuwa naomba. The Lord may heal my child. Bwana amponye mwanangu. But now he is gone. Sasa ameenda. And he said where people go don't come back. Anasema mahali ameenda watu hawarudi. It is true this man will never come back. Ni kweli ya kwamba hatarudi. But Jesus is the resurrection. Lakini Yesu ndiye ufufuo. It is upon every one of you that are here. Ni kwetu kila mmoja aliye hapa. Live a good life. Ishi maisha matakatifu. Obey the provision of the word of God. Tuwalie neno la Mungu. And the Lord will bless you. Na Bwana atakubariki. So preach from there. Kutoka pale. Ningeomba tukaweza kupewa mchanga tafadhali. Thank you so much. Wachungaji mkakaribia na familia mkaweza kukaribia. Familia mkaweza kukaribia. Hii kazi ni kidogo sana. Tunarudisha mwili kwa mchanga. And this is what I've been telling people. Na hivi ndivyo nimekuwa nikiwaeleza watu. That the body that you are in. Mwili ulio ndani yake. It was created through the soil. Iliumbwa kupitia mchanga. And definitely it must go back. Na lazima ileje mchanga. And I want to tell you that this body that we have sown inside here. Niwaambie huu mwili tunaopanda hapa. It will not be resurrected the same body. Hautafufuka ukiwa ule mwili. In fact within 6 months. Hata miezi misita kisha. Hii nyama itakuwa imerudi mchanga. Bwana asifiwe sana. But at the day of resurrection, siku ya ufufuo, you'll be given a new body. Atapatiwa mwili mpya. Those who have died in the Lord, waliokufa katika Kristo, kashabo say a big amen. Amen. You'll be given new body. Watapatiwa mwili mpya. Not this body. Si huu mwili. Can you get hold of your neighbor? Mwireke mudu kigia kwa gitikari ukarege. Huo mwili hautafufuka tena. Mwareria. Mwireke mudu kigia kwa gitikari ukarege. Huo mwili hautafufuka tena. No menyeke umireke. Na gashoka ke. Itarajia mwaida no mwireke ndegetia ukuhenagia. Iwanze kukudanganya. Because if there is something that has deceived people, it is our body. Kama kuna kitu kimechanganya watu ni mwili. You can see Paul is calling it a tent now. It's useless. Tazama Paulo anaita hema haifai. Already it is useless. And Joseph Kilei is not here. Mwili wa Joseph hayuko hapa. Bwana tukuswe sana. Thank you so much. Man of God, you can move mchanga na jamii pia ikaribie katika jina la Yesu. Let's go to the book of Genesis. Twende katika kitabu cha Mwanzo. We are finishing now. We are winding up everything. Tunamalizia sasa. Mchungaji ametuhubiria sana. It's just we are just burying the body. Tunauzika tu mwili. Let's go to the book of Genesis. Kitabu cha Mwanzo. Genesis chapter 3. Mwanzo 3. Verse 17 and 19. 17 na 19. And let me say that this is a curse. Niseme hii ni laana. Bwana asifiwe sana. And why I say it is a curse. Sababu niseme ni laana. This is a curse that was spoken to Adam. Hii ni laana ilinenewa Adamu. Because you have heeded the voice of your wife. Kwa sababu umesikiza sauti ya mke. And you have eaten the fruit I told you not to. Na umekula lile tunda niliwaagiza msile. He says in verse 19. Anasema kwa mstari wa 19. In the sweat because of that. Kwa ajili ya hayo. In the sweat of your face. Kwa jasho la uso wako. You shall eat the bread. Utakula chakula. Till you return to the ground. Hata utakapoirudia. That is a curse. Hii ni laana. And I want to tell everybody, niambie kila mmoja, when you go
against the provision of the word of God, ukienda kinyume na neno la Bwana, you cannot escape a curse from God. Huwezi kukwepa laana ya Bwana. These Adam and Eve, Adamu na they Hawa, disobeyed the voice of God. Wanakosa kutii sauti ya Mungu. And God, they disobeyed. Walikosa kutii. And you know God was not happy. Na Mungu hakufurahi. So he released that curse. Akawaachilia laana. So long as we are going to live, mradi tunaishi, let us walk in accordance to the word of God. Tutembee kulingana na neno. Let us obey the voice of God. Tutii sauti ya Mungu. That we can escape that curse. In verse number 19, in the sweat of your face, kwa jasho la uso wako, you shall eat a bread. Utakula chakula. In the sweat of your face, kwa jasho la uso wako, in the sweat of your face, kwa jasho la uso you wako, shall eat a bread. Utakula chakula. In the sweat of your face, kwa jasho la uso wako, you cannot get a bread without a sweat. Hauwezi kupata chakula bila jasho. Till you return to the ground. Hata utakapoirudia ardhi. For out of it, ambayo katika hiyo, tuweke wachungaji. For out of it you are taken. For dust you are. And to dust you shall return. To God be the glory. Very good. Thank you so much. Kuja mazishi nego ikia teli nego kusha mchanga tukae kuma huko utaiketie teli usiondoke bila kusha mchanga nego ungira Joseph bye bye tumemwambia Joseph kwa heri that is over na hii imeisha and that is over imeisha and it is over na imeisha. Gracias.
Safari ya mbali, tunaombea safari nzuri, safari ya baraka, neema ya safari wafuate mpaka mfike mahali ambapo mnaenda nyumbani. Na tuombe pamoja ndio tuweze kumaliza na itakuwa ni sawa.
katika jina la Yesu tunakuja mbele zako adhuhuri ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Hakika umeonekana ukiwa mwaminifu na ukiwa Mungu katika sehemu yote ambayo tumekuwa nayo siku ya leo. Asante kwa sababu umekuwa Alfa, umekuwa na pia Omega katika maisha yetu siku ya leo tumekuona katika jina la Yesu. Asante kwa ubali huu ambapo tumefika. Wewe ni Mungu juu ya yote, utabaki kuwa Mungu katika jina la Yesu. Tunaomba Mungu wetu baraka zako zidamane na sisi tunapoondoka, sababu umetupatia siku nzuri na siku hii ambayo tumeweza kuimalizia Bwana. Umeweza kutubariki na pia kutupatia neema yako. Tunapoondoka mahali hapa Bwana, tunaomba baraka za kipekee na la Yesu. Bariki kila mmoja wetu, bariki jamii zetu, familia zetu, hata jamii ya Mr. Kilei ambayo imewachwa. Kazidi kuibariki na kuinua Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana sababu ya wale ambao watakao safiri safari ndefu na fupi. Bwana katubariki na safari zetu katika jina la Yesu. Katulinde kwa barabara, gari zetu ukazihifadhi. Ukazilinde Bwana kwa jina la Yesu. Ili tukarudi makao zetu ziko tukiwa salama na kukute mahali ambapo tuliwacha pakiwa salama kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba haya kitu ya kwamba umetenda na ni kwa jina la Yesu Bwana na Mwokozi. Tunaomba na kuamini. Naomba the grace of the Lord Jesus Christ. Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, ili nalo ni gumu japo tumelipokea.